Okay. Kunywa ile one for the road, ile fine one for the road. Hiyo ndiyo ndani yake kabisa. Sawa? Hiyo ni ushuru ambao unalipa kila siku upende usi. Lakini hiyo pesa natakikana itumike kwa manufaa yenu. Sawa? Hiyo haidhuru yoyote, inapiga tu picha peke yake. Sasa hiyo pesa nitakani tumike kwa njia mzuri, lakini inatoka kwa zina ya serikali, inaenda kwa mfuko ya watu binafsi. Sinojua hawa watu sahili ambaye yanaingia yani membamba kama sindano, baada ya mwaka moja miaka mbili amefura kama kupe. Sawa, hawa ni watu tunataka kutoa nje, ili Wakenya wetu kumanyana na haya maadui watatu ambayo inabaki: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sawa, kama Azimio tumetangaza kuanzia mwaka ujao watoto wetu wote kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena, hakuna kulipa karo tena. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Na wakimaliza masomo yao, nafanya mpango, watapata ajira, kazi mzuri, pale ambapo wanaweza kupata mshahara mzuri, kuinua hali yao ya kimaisha na kusaidia wazazi wao. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Sawa? Mmekataa wilbaro? Mmekataa wilbaro? Ngapi mkataa wilbaro nione kwa mkono? Halo? Halo? Tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara wenyewe, tunaweka hazina mpya pale ambao wanaweza pesa kuanzisha biashara yao na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka saba. Sawa? Eh? Sawa? Na wale wafanya biashara wenyewe kama watu wa jua kali na watu wa bodaboda, tutawasaidia. Kwanza watu wa bodaboda na jua kali tutaweka hiyo hazina pale, wanaweza kukopesha pesa ambaye bei yake panda juu zaidi, interest rate. Sawa? Ili wana bodaboda ambao napiga sio kuendesha ya mtu mwingine. Sawa? Tutawafundisha vile vile mambo ya usalama, vile ya kuendesha kwa njia ya usalama, mavazi ya kuvaa sahili wanaendesha, ili usipate ajali hovyo hovyo. Sawa? Jua kali tumesema tutawatambua ujuzi yao, inaitwa recognition of prior learning. Recognition of prior learning, labda wewe mwenyewe hukupata cheti ya shule, lakini umejifundisha kazi yako na unajua vizuri, una ustadi, sio wewe unaweza kuchoma vyuma, wewe ni welder, mwingine ni seremala, mwingine ni mechanic, mwingine ni electrician, mwingine ni plumber, mwingine anajua kuzeeka mvigae katika nyumba. Tutakupatia wewe inaitwa shahada ya jitihada, certificate of prior learning, ambayo inatambulika na hiyo certificate wewe. Alafu tumesema wakulima tusiwasaidia kwa upande ya, tutasaidia wakulima kwa upande ya vifaa vya kulima, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea, kwa upande ya soko. Sawa? Tatu, bei ya maisha imepanda juu sana, bei ya unga iko juu, bei ya sukari iko juu, bei ya mkate iko juu, sivyo? Na bei ya mafuta iko juu, sio? Tutapunguza gharama ya maisha, bei ya unga itarudi chini.
bei ya sukari, bei ya mafuta, yote itarudi chini tukishika tamu ya utawala. Sawa sawa, mwelewana vizuri hapo? Hapa kwenye eneo ya majani chai, sio? Na majani chai kwenye watu wengine wanataka kuleta machine ya kukata kukata majani chai, sio? Eh? Tumeongea na bwana Atuoli hapa, tumesema mama ya machine hakuna, machine hakuna, ni marufuku, manake itanyima vijana wetu kazi, sio? Unaunga mkono? Ukapo unaunga mkono tena nione hapo. Hello. Sasa sisi tumesema tutaanza vile vile viwanda. Viwanda vingine tutaanzisha. Yale ambayo itaweza kutengeneza bidhaa zingine, na hizo viwanda zitatoa ajira mingi sana kwa vijana wetu. Tumeona? We want to build an industrialized Kenya. Kenya itakuwa nchi ya viwanda. Tunaelewana kabisa? Tunasema Kenya mpya inaweza kujengwa. Inaweza kujenga Kenya mpya kama tuko na watu ambao wamesoma, skilled manpower tuko naye, tuko na raw materials na tuko na viwanda. Sawa sawa? Hiyo ni Kenya mpya ambayo Azimio nataka kujenga. Na sisi tumesema mambo ya wale watu wa Kenya wengine ambao ni maskini, ambao hawana mapato yoyote, wale ambao hawana mapato yoyote tutawasaidia. Sawa sawa? Kwa upande ile ya ugonjwa, tunaleta mpango mpya inaitwa Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care itahakikisha ya kwamba vituo vya matibabu zimejengwa karibu na pale wananchi wanaishi, na ndani yake iko daktari, iko nurses, iko vifaa vya kutibu watu na dawa iko ndani yake. Sawa sawa? Pili, hakikisha ya kwamba Wakenya wote, watoto, vijana, kina mama na wazee wako chini ya bima ya matibabu. Wale ambao hawezi kulipa premium, serikali itawalipia, ili kama wako wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Haya, kwa pande nyingine tumesema wale watu jamii maskini kabisa ambao hawana mapato yoyote, hoi hahe hawindi, tunaleta mpango kama ile inafanyika kule Amerika, kule Ulaya, kule Brazili, kule Namibia, inaitwa Social Protection Program. Sawa? Watapata msaada kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Hello. Hello. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Alafu kuna wale wa mama ambaye wana watoto hawana mabwana, single parent mothers, they have children, they have no husbands. Sawa sawa? Yeye moja bwana yake alifariki, akawacha yeye na watoto, yeye ni mjane, sio? Mwingine walioona na mtu mwingine maisha ikawa mbaya, wakawachana, talaka, na baki na watoto, sio? Mwingine anadanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, tuendelee kufanya kazi. Ukafanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Eh? Hao mama wanapata shida mingi sana kimaisha. Hata watoto yao wanahangaika kwa upande wa elimu, sio? Watapata msaada kutoka serikali ya baba na mama. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Eh, sisi wengine wale watu wa Tanga Tanga huko
Kenya kuisha, nasema baba nadanganya watu, ati hakuna pesa. Nasema, aa, hii ni ahadi. Ahadi ni nini? Pilipili choila, ya kuashani. Mwashani na sisio? Tana mimi naambia hao, ati mimi, Raila, Amolo, Odinga. Nimechakua waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya kwa miaka mitano. Eh?